umesema si ya kuchana Alafu changamki yako hivyo mtu wangu cheze pale kwenye content ya view sasa. Una subscribe hapo na una weza kujishindia magaji kwa live kwa live. Star 4, XM, Star 3, hash. Hivu mpagani na upatia 50 entries in the pantro. Na kuyo kumike on a daily basis kuna mbuna nda home na kituwai. On a weekly basis kuna mita. Na kuyo kwenye pantro na mwane mbuna uta kia tatu. Star 4, 8, 7, Star 3, hash.
Noma tena sana. Bika Bisman Johnson wambili. Anasema brownie, brownie niko ndani kwa Maki Africa. Anasema vaya mitu mbondo. Salimeo sister angu kwa pale Bondo Kisumu. Anapenda radio number one siku zote. Anakuwa galuk tena. Anasema mambo ni item. Abigail aka Coaches, big up yourself to the fullest. Anasema show ni moto tena sana. Alafu hapo tuko na nani mwingine yako hapo. Albert Masia, big up yourself to the fullest. Akina Onesmas Manze. Yote kini kwa sana. Hiyo ni mbugi yote. Ya wax. Na mwingine pia shai niambia kama siyo guacamole avocado ibanda avocado yangu ni darajio mzima chana sunao ni mfuko pale hile ni wawili ni kujiri ni mbala na wanipatie pande ya mbegu nimebaki na mbegu ndio kubwa yee wanaume wadau teki ni 1244 yava na mara moja Mara moja ni tembe inaumaliza maumivu haraka. Kwa maumivu ya kichwa, meno, misuli na kushusha joto mwilini, tumia mara moja iliyo na aspirin, paracetamol na tafrin. Mara moja kutoka Bita Healthcare. Maumivu ya kizidi, pata ushauri wa daktari. Thank you.